Wakati rais alikuwa juzi hapa Vihiga kwa mazishi ya mama ya Musalia Mudavadi, nyinyi mukachukua mazishi ikakuwa mnaongelea mambo ya hasla, mambo ya William Ruto, hamukuongea mambo ya Mumias Sugar ambaye imekwama. Kwa sababu wale waliwachagua wanategemea uchumi ya kiwanda cha Mumias na cha Nzoia. Hiyo ndio maneno ambayo mungeambia rais. Sasa mnasema mambo ya impeachment, and you know very well, Savula. Impeachment, you require to have two-thirds majority of two-thirds to buy in. That is 233 members of parliament. Ile chama ina sponsor impeachment, iko na wabunge 10. Sasa, kitambo wapate 220, na tatu watatoa wapi? Na unajua sisi, tukiwa hapa, lazima tuambiane ukweli, tukiwa wa Kenya. Yale maneno ambayo inasumbua hao watu kichwa sana, ni kwa sababu mambo ya ukabila imemalizwa na hii narrative ya hustler movement. Sasa wale wabwenyenye wametegemea ukabila, wameanza kushindwa, wanasema tutafanya nini. Safari hii, na munisikiza vizuri, safari hii, siasa ya Kenya lazima tutabadilisha. We must change the way we do things. Hatuwezi kuwa tunatembea ati tumebeba watu wa kutushangilia ili ionekane kwamba sisi tuko na umaarufu. Musalia Mudavadi ni rafiki yangu. Yeye anaomba kiti cha urais. Oparanya anaomba kiti ya urais. Na hawa wengine wote ikiwa pamoja na Chief Hustler. Mimi nataka niwaambie wanakaribishwa Rift Valley, wanakaribishwa Kenya mzima kutembea, hata kulala, kuomba kura vile Deputy President anatembea hapa. And let us accept kwamba hii Kenya iko uhuru, si ndio? Kila mtu ana nafasi yake. Na lazima safari hii tuchague mtu kulingana na vitendo.